So sweetie, hapa ndio mali bro anaishi. Huyu jamaa unajua, yani ajaenda nyumba tangu 2018. Wow. Ajaenda ushago. Huko kwa slums. Kwa kijiji huko hata nashindwa huyu mtu. Oh my god, me cannot stay in this place. Hodi hodi. Eh. Odiero. Ah, ndugu yangu. Ah, vipi bro? Bro. Eh, umefika. Nimefika mambo. Eh, poa sana. Uko mzima? Karibu, karibu. Ah, asante. Leo nilikuwa na lala hapa kidogo. Okay. Eh, madam. Karibu, karibu, karibu. Na mimi nimetembea na mrembo wangu hapa. Eh, sweetie, kaa hapa. Hizo hiyo kitu unaona? Hey, umeweza. Hey, nakwambia nimeweza. Huyu ndio wangu, huyu ndio nataka kuleta nyumbani. Freshi. Au iko fresh kabisa. Nime point katika hiyo hali. Sasa hapa ndio naishi bwana. Oh, hapa ndio mali unaishi? Eh, bwana. Sasa nimekuambia my friend. Unatakikana nyumbani. Na nani? So unajua kitu tutafanya? Mimi nataka kutafuta gari. Then nikulipie. Na hizi vitu zako zote tukupeleke ushago. Unalipia kama nani? Kwani mimi ni handicapped? Nikulipia kama ndugu yako baba. Unanilipia nini? Nimekwambia sina. Nilienda nyumbani mwisho lini? Nilienda but imechukua time but mbona unakuja kuna matangazo yote zimefanyika hata hujawahi enda nyumbani. Bana kama umepata msichana huko kwa street acha kuja kuniringia hapa ati unanilipia. Unanilipia ni kama nani? Yani unaongea vibaya na mimi ndio ushinda nimekuambia. Hakuna kitu naongea vibaya bwana, my friend. Wewe mpaka tukapiga harambe ukapelekwa university ndio maana uko hapo. Ningekuwa mimi ndio nimepigiwa harambe nikaweke fika university, ningekuwa kama wewe umefunga suspender unadhani wewe uko na maendeleo. Leta msichana hapa amevaa andika chifa nadhani yeye. Alafu wakati nilikuwa nasoma si wewe ulikuwa unapigana na walimu. Achana na mimi bwana. Nani alikuwa na pasua madirisha zako kama ndio umekuleta hapa atukuja unaringia na msichana mwenye hajavaa hata bra toka mtoke hapa. Sikia vile unaongea. This is my house. Do the do before the do does. If you leave the do to do, it will do you bad. Get out of my shit, bwana. Unaniakuja hapa ati wewe ni bro yangu unaanza kunidharau kama nani? Ati umekuja na slay queen. Yaani mpaka nakununulia mpaka food. Hao anakukula tu, hao anakukula tu pesa yako ikeza, watakuacha tu hapo wakubole wakupudirushe huko pangala. Wacha nikuambie. Ati umevaa leo, wacha niambie bwana. Wacha nikuambie, wacha nikuambie. Mimi leo hata kuniambia bwana. Gari naleta gari ikubebe na hizi vitu zako zote. Don't try at home. Try to the nearest police station. Usijaribu hapa kwangu. Hapa ni kwangu. This is my house. Usikuja hapa na msichana ati amevaa nusu hapa unadhani sasa uko na maendeleo. Sutie bwana. Bwana look at you. Mtu anaongea? Usiniambie ujinga bwana mimi. You can't give me a damn in my house. Hey. You can't give me a damn. Mwana mwewe, usipeleke brother yangu mbio ati unadhani ati sasa umeweza. Wacha kusinilete kama umeweza. Wewe kuja urudie. Mbona unadhani ni kama umeweza? Mimi huyu. Si urudi wewe. Hebu twende. Unarudi wapi na unakuwa na nyuma ya nini? Unadhani sasa unaweza niambia kitu bwana? Ati umesoma, umesoma. Umesoma na sisi ndio tulikufanyia rambe bwana. Eh? We sacrificed because of you. Then unakuja kunipigia mdomo atinakaa kwa kijiji. What have you helped us with?